Mungu ambaye ndiye mume wa Minister Rita Komba. Tuko naye hapa na anaweza katuhabarisha mambo mawili matatu, nini ambacho kimetokea na mpaka sasa nini ambacho wanaona wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana. Ujitambulishe majina yako then. Naitwa Pastor John Diamond. Yeah. Ni mume wa mtumishi wa Mungu Madam Rita Komba. Yes. Kwa hakika ni siku ya neema kwa sababu tunakumtumikia Mungu katika ibada hii. Na mimi kama mume wake na nafasi na mimi najifunza kutoka kwake. Yeah. Namna ambavyo anamtumikia Mungu katika sehemu ya huduma aliyopewa. Licha tu ya kuwa mtumishi wa Mungu katika ngazi ya uimbaji, anamtumikia Mungu pia katika nafasi ya kunisaidia mimi katika ngazi ya uchungaji. Wow. Kama tumepewa huduma ya Eway Center Ministry, mimi nikiwa mchungaji kiongozi, asilimia kubwa ya support naipata kutoka kwake. Wow. Kwa hiyo ana majukumu mazito lakini mwema na uaminifu, anazidi kunitumia kwa namna ya tofauti. Kwao namrudishia Mungu sifa na uaminifu, na siku ya leo natarajia kuyaona makubwa sana Mungu akinitumia kwa namna ya tofauti. Sina la kusema zaidi ya kumrudishia Mungu sifa. Amina. Changamoto ambayo unaiona ambayo ilitokea labda ukaona hii mbona sasa hatutomoe, nini ambacho uliona? Ya, kwa ufupi naweza nikasema kwa mtu yote ambaye anataka kumtumikia Mungu sasa hivi anatakiwa amlilie Mungu sana katika agano la kiuchumi. Yeah. Kwa sababu katika kila ngazi ya kila kinachofanyika kinahitaji fedha. Sasa hivi huwezi kufanya jambo lolote bila imani. Huko ngazi hiyo tuendelee kuomba Mungu ndani ya tasnia hii ya kumtumikia Mungu katika ngazi ya life recording. Ni nzito ambazo huwa zinawekwa. Yaani nikikupa labda tathmini ndogo tu ya haraka haraka, hey, ni zaidi ya bajeti za harusi. Yes, kama na cost zaidi ya milioni 30. Yeah, yeah. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo naamini changamoto ipo kwenye namna gani tunawafuata wadau na kuongea nao na kuwaelekeza kitu gani kinakufanyika kwa ajili ya Mungu ili watushike mkono. Lakini kiuhalisia inahitajika sana kupanga nyie wenyewe kwanza ndio libeba lile kusudi. Kwa sababu uzito wa maono unaanzia kwa yule mhusika. Yeah. Kwa hiyo Madam Rita kwa hakika namshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini kuna siri ya kitu kikubwa anachokifanya yeye ambacho na kitu unaendelea kufunga kwake. Cha kwanza kuweza kutulia kwa muda mrefu akiwa anajiandaa kwa ajili ya shughuli fulani iliyo mbele yake. Huwezi amini shughuli tunazungumzia leo, lakini alianza kujipanga tokea mwaka jana mwezi wa 10. Yes. Wakati ngazi kama hiyo ni kitu cha nadra, wengi wanapenda zimamoto, lakini yeye kwa kweli Mungu ni mwaminifu kwake. Huwa anamsaidia kufikia. Nilipata nafasi ya kuzungumza na Rita kuhusu event tokea mwaka jana, tulikuwa tunaongea vitu vingi na tukashauriana hapo. Exactly. Yes. Kitu cha mwisho cha kumwambia mke wako, unataka kumwambia kwa sababu yeye mwenyewe mada maana ya sasa mimi kwa siwezi kuimba lakini Mungu ameniwezesha, unataka kumwambia nini? Naweza kumwambia kitu kimoja, aendelee kushuka na kunyenyekea mbele za Mungu. Mimi Rita namuona kama rafiki yangu. Yeah. Namuona kama mama yangu, namuona kama mtumishi mwenzangu. Wow. Kuishi naye inahitaji hekima ya kidumu kwa sababu ndani ya kila anachokifanya mimi nakuwa nalipata somo kutoka kwake. Kwa msingi huu natakiwa niangalie ni kwa kiwango gani na kwa namna gani mimi naisapoti huduma yake. Wow. Ninapomsapoti yeye namuona Mungu kupitia yeye. Wow. Tofauti na kuwa mtu ambaye sio mtumishi wa Mungu vingi unavyoviona. Yeah. Mimi niko darasani kila itwapo leo. Yeah. Ingawa ni baba yake wa kiroho katika kazi ya uchungaji, ila tunashirikiana naye. Kwa hiyo ninampenda na namwombea Mungu aendelee kumsaidia na kumwezesha ili aendelee kufanya kazi ya Mungu katika ngazi ya juu zaidi. By the way, umependeza outfit kutoka kwa nani? Sio kwa yeye. Hapana. Hii outfit inatoka Mandela. Wow. Ni kwa Mandela outfit. Kwa Pakistani. Asante. Kwa Pakistani. Kwa nani tunataka hivi tu? Namna hii. Yes, exactly. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Na swali kwako. Yes. Ambalo naweza nikakuuliza kwa dunia wenyewe. Naomba kila kinachofanyika hapa kiwe sehemu ya kuwafundisha wengine katika mfumo wa kuandaa mpaka kufanya. Amen. Kwa sababu niye mkiwafikishia wengi, wengi wanajua vitu kama hivi. Yes. Na tunapokuwa wengi tunafanya vitu kama hivi, ndivyo tunazidi kumtukuza Mungu. Isiwe kila siku watu wale wale watu wale. Tuwatie watu moyo tena. Karibuni kufanya, inawezekana kwa nia na kwa Mungu. Yeah, nia na kwa Mungu. Jamani, yes. Kutoka kwa Pastor John ametuambia hivyo. Mungu akubariki sana. Hii ni Faith Victor Radio. Bado tuko hapa katika viwanja vya makumbusho ya taifa.